Ziara hii ni sehemu ya muendelezo, kwa sababu hata huo utamaduni wa kurudi kwa watu wakashukuru haukuwepo. Kwa hiyo tumerudi na spiriti mpya kwamba yule ambaye ametukopesha imani, basi tumlipe imani kwa kurudi na kumshukuru, lakini si kumshukuru maneno matupu, tunamshukuru kwa kuanza kazi rasmi. Kwa hiyo tunawashukuru wananchi huku kazi za miradi ya maendeleo zikiendelea. Na nadhani vuguvugu hili tutaliona litakuwa ni la takriban siku 5 mfululizo. Tunaanza leo tarehe 24, tutakuwa na tarehe 25, tutakuwa na tarehe 26, tarehe 27 hadi tarehe 28 siku ya Jumapili. Tunataraji tutakuwa tumemaliza ratiba yetu hii nzima ya ziara ya kushukuru wananchi katika nyanja mbalimbali. Na leo tumeanza kwa wadi ya Chani. Wadi hii ina matawi 4 lakini ina shehia 3. Kwa hiyo tunapita kuwaona wananchi, lakini vile vile wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa walioifanya ya kutuchagua kwao. Lakini sio tu kwa tunapita, vile vile tumesema tupite walau tukiwa na hatua za maendeleo, kwa sababu kwa kuwa tumeshachaguliwa, maana yake tunatarajiwa tuanze kazi. Kwa hiyo tumeanza kazi kama mlivyoona kwa upande wa Ketwa. Tumeweza kuona juu ya hatua iliyofikiwa kwa ujenzi wa msikiti ambao tumeshirikiana na ufadhili wa African Relief Community Organization ambayo ipo Dar es Salaam na inafanya kazi zake duniani kote. Vile vile ujenzi ule wa msikiti utakwenda sambamba au umekwenda sambamba na ujenzi wa kisima cha maji safi na salama kwa wananchi wa eneo lile, na vile vile kutakuja ujenzi wa kituo cha afya. Kwa upande wa kituo cha afya tunasubiri hatua ambazo ni Wizara ya Afya kusaini mkataba au makubaliano ya awali MOU baina yao na taasisi hii ili ujenzi huo uweze kuanza mara moja. Ahadi tuliopewa, wiki ijayo watasaini makubaliano hayo na hatimaye utaratibu wa ujenzi utaendelea kama ilivyopangwa. Lakini vile vile kwa upande wa Chama cha Mapinduzi chenyewe tumeanza na upigaji plasta wa tawi letu la Ketwa ambalo ni moja kati ya matawi makongwe yaliyochukua muda mrefu kutokukamilika. Kwa hiyo tunaendelea kulikamilisha na maeneo mengine, lakini sambamba na hilo tuko kwenye eneo la tawi la CCM Chani Masingini. Bado tuko kwenye shehia ya Chani Masingini. Katika eneo hili tumekagua mradi wenyewe ni mradi wa soko kubwa, na nadhani wameeleza wataalamu pale, soko ambalo limeanza ujenzi kwa muda mrefu na limechelewa kidogo kumalizika, lakini kwa mkakati uliopo sasa wa serikali kupitia Baraza la Manispaa au serikali yetu, halmashauri yetu ya wilaya ya Kaskazini Unguja, tuna matarajio makubwa kwa mujibu wa maelezo ya mkurugenzi. Itakapofika mwezi Mei 2026 soko lile litakuwa limekamilika na hatimaye wananchi wa jimbo la Chani na wageni na wenyeji wa maeneo mengine ya jirani wataweza kunufaika na uwepo wa soko hilo. Kama mlivyoshuhudia leo asubuhi, tulikuwa tuna ziara kuanzia tawi la Ketwa, sasa hivi tuko Masingini na tutaendelea maeneo mengine yote. Takriban siku zaidi ya 18 tutatembea jimbo letu la Chani kupita mtaa kwa mtaa, maeneo mbalimbali ili kurejesha neno la shukrani, lakini pia kuambia nini mpango wetu ambao tutautekeleza kwa muda wa miaka hii 5. Kwanza nashukuru kwa ufadhili wa kujengewa msikiti, na tunashukuru kwa kujitaka kujengewa hospitali, na tunawashukuru viongozi wetu wa chama akiwemo mbunge na mwakilishi na diwani kwa jitihada zao walizozitenda na wanaendelea kuzitenda kwa kutuletea maendeleo makubwa sana. Mwenyezi Mungu awajalie hata leo wametuletea saruji mifuko 30 na pesa 250 kwa maendelezo ya chama, na tunawashukuru. Mwenyezi Mungu awalinde na maadui wote walikuweko na awape baraka njema, wadumu kwa afya njema.